بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الثاني حديث يبيلي، حديث يبيلي كتحديث جاني جنازو كتازا مامبو مغابي ستة يالي تلو يتاجى مباني حرام. لقوانزا اللي كوانيني الذبح، لبيلي كوينوا كبوري، لتاتو kulipaka chokaa na mfano wake. La nne, kuandika maandishi yoyote katika kaburi. La tano, kulijengea. La sita, kukaa juu yake. Naam. Athani hadithi ya pili, an Abi Sa'id wa huwa al-Khudri, imepokelewa kutoka kwa Abu Sa'id, naye ni al-Khudri, jina lake ni Sa'ad bin Malik bin Sinan. أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى أن يبنى على القبر، وممتوم صلى الله عليه وسلم أمكتاز أن يبنى كجنغوا جنغولولوت على القبر يو يا كبوري. لكوازي أمكتاز لكوازي ممتوم أمكتاز صلى الله عليه وسلم لسي جنغيو كبوري كجنغولولوت juu yake. Akhrajahu ibn Majah bi sanadin rijaluhu jami'an rijalu sahih illa annahu munqati', faqad qala al-Busiri fi az-Zawa'ij rijaluhu thiqat illa annahu munqati'. Al-Qasim ibn Mukhaymirah lam yasma' min Abi Sa'id. Qultu قول السندي فقول في بقول الإمام السندي كتك حاشية يا ابن ماجة. أنا سمع رحمه الله وفي الزوائد إسناده صحيح ورجاله ثقات وهم لا أدري ممن هو، ورواه أبو يعلى بلفظ نامي فكي الإمام أبو يعلى ولفظ سمايو نهى نبي الله صلى الله عليه وسلم أن كتازمت من الله صلى الله عليه وسلم أن يبنى على القبور كجنجي ومكبوري جوياك كجنجي جويا مكبوري أو عليها أو ككلي وجوياك ككادو يكبوري من كتازة أو يصلى عليها أو كصالي جوياك. قال الهيثمي أم سمع الإمام الهيثمي، الإمام الهيثمي أنيت نور الدين أبو الحسن علي الهيثمي المصري الشافعي، وينجي وتنغاني بين الإمام الهيثمي نا الهيثمي كنا هيثمي نا كنا هيثمي بالثاء وبالتاء الهيثمي. قال الهيثمي أن سمع الإمام الهيثمي، لكن نور الدين أبو الحسن علي الهيثمي المصري مصري هو الشافعي الشافعي كما ذهب أن تليه ما كم يتان وثلاث نتان. أما إلى الهيثمي أريت شهاب الدين بين ياكنا الهيثمي، هيثمي نور الدين، هيثمي من شهاب الدين. شهاب الدين أبو الفضل أحمد بن محمد بن حجر. الإمام الهيثمي من شهاب الدين أبو الفضل أحمد بن محمد بن حجر المصري الشافعي ثم المكي.
الهيثمي شهاب الدين أبو الفضل أحمد بن محمد بن حجر المصري الشافعي المكي من مصري نعم شافعي نالكواني مفتي وحجاز ألكواني مفتي وحجاز رحمة الله عليه. وهي نتفاوت بين الهيثمي نا الهيثمي. وطن ومصر كي أصلي لكن هو اللي في مكة الهيثمي ابن حجر الهيثمي. يكون ابن حجر العسقلاني نكون ابن حجر الهيثمي. العسقلاني الشافعي نا الهيثمي الشافعي. أنا سمع قال الهيثمي أنا سمع الإمام الهيثمي أمين نالجنا لك من نور الدين ناني هو أبو الحسن أمباني علي نعم. أنا سمع قال الهيثمي في مجمع الزوائد ورجاله ثقات نوابك زواكن مثقة ثم وقفت على إسناده في مسند أبي يعلى ثم وقفت على إسناده كيش نكيسمامية إسنادياك نكيفاتا في مسند أبي يعلى كت مسند وأبو يعلى فإذا هو من طريق القاسم ابن مخيمرة تحماكي إمتوكمانا ننجي القاسم بن مخيمرة نفسه منيوي نفسه منيوي يعني ذاته لكن بدا لي ألا وجه للانقطاع الذي جزم به البوصيري لكن بدا لي لكن إمن ذهركي مني ألا وجه للانقطاع كما حكون وجهي وككتيك وشيني يهي حديث حكون وجهي يعني قولي يقسم كما كنا انقطاع لا وجه له الذي جزم به البصير انقطاع أمبايو أمي كتب شوري الإمام البصير كما هين منقطع أكبتش الإمام البصير فإن مستنده قول ابن معين فإن مستنده قول ابن معين كون حقيقة تجمي ولك أنا تجميع قولي ابن معين يحيى ابن معين إمام الجرح والتعديل قد قزم زاكي يحيى ابن معين رحمه الله ولابن معين في الرجال مقالة سيسأل عنها والمليك شهيد فإيك حقا قوله فهو غيبة وإيك زورا فالقصاص شديد أنا سيما بكر بن حماد أكجبي وأنا موجة أهل السنة والجماعة أكامبي ولابن معين في الذي قال أسوة ورأي مصيب للصواب سديد وأجر به يعلي الإله محله ويسكنه في الخلد حيث يريد لدي كتابة الإمام مقبل المخرج من الفتنة أمريكا المشهير يا هو بكر بن حماد أليم جيبو كتك علماء المغاربة فإن مستنده قول ابن معين كون حقيقة تجمي ولك أنا تجمي قول يحيى ابن معين أنا سمع ابن معين لم نسمع أنه سمع من أحد من الصحابة حتى جواه كسكية ومقاسم ابن مخيمرة أمسكية كتك فييوت كتك مصحابة تجواه كسكية wakahukumu kwamba hawezi kupokea kutoka kwa mtume huyu bila shaka cheni yake itakuwa imekatika kwa nini hawezi kupokea namba 8 kutoka kwa namba 10 namba 8 anapokea kutoka kwa namba 9 kwa hiyo cheni yake ina inqitaa anasema waqad dhakara lahu fi at-tahdhib na amemtajia katika at-tahdhib riwayatan an ibn amri riwaya kutoka kwa abdullah ibn amri wa abi sa'id لكن فيها كتوك أبو سعيد وأبي أمامة نكتوك أبو أمامة وأنه سأل عائشة
na kwamba yeye ndiye aliyemuuliza Aisha maswali mengi. Wa sanatu wafatihi, na mwaka wa kufariki kwake huyu bwana, tuaidu dhalika, mwaka wa kufariki kwake tuaidu dhalika, hulitilia nguvu hilo kwamba hawa kweli yawezekana aliishi nao na alipokea riwaya kutoka kwao. Hivyo hana wasiwasi huyu bwana kwa kuwa amepokea kutoka kwa hawa katika masahaba. Hivyo usiogope kutokamana na kauli ya Ibn Ma'in aliposema lam nasma annahu sami'a min ahad min as-sahaba, hawa hapa amesikia kutoka kwao, Abdullah ibn Amr, Abu Sa'id al-Khudri, Abu Umama, na kwamba yeye alimuuliza Aisha. Na mwaka wa kufariki kwake ukiutazama huyu bwana, tuairu dhalika, kutia nguvu hilo, faraji'uhu, basi nirejee hilo katika tahdhib. Zahira. Naam. Athalith, hadithi ya tatu. An Abi al-Hayyaj al-Asadi, kutoka kwa Abu al-Hayyaj al-Asadi, kama قال لي علي بن ابي طالب, alisema kuniambia mimi Ali ibn Abi Talib, ala ab'athuka ala ma ba'athani alayhi Rasulullah, hivi nisikutume wewe Abu al-Hayyaj? Kwa nini nisikutume Abu al-Hayyaj? Ala ma ba'athani alayhi Rasulullah, juu ya yale ambayo alinituma kwayo mtume wa Allah. Ndio hii hoja wanaitumia baadhi ya ahli ilm kwamba suala la kuvunja makaburi hili halipo katika mkono wa kila mmoja wetu, kwa ile itatokea fauda, itatokea fauda na kuondoa munkar, kwa lile ambalo kwamba litapelekea kupatikana kwa munkar mkubwa kuliko uliouondoa. Haram kufanya hivyo, kanuni hii naondoa munkar. Mfano, vinapita vijisana viko uchi uchi hapa, najijalia mimi kuwa ni simba wa Mungu, kama leo waliotokea Zanzibar, simba wa Mungu, piga bakora, piga bakora. Hawa wanaotembea uchi na wadhamini wana watu wao, wana baba zao, wana watawala wao, hawa wako huru, haifai kumtia taharuki mtu yoyote, kila mtu aishi salama salimini. Kwa hiyo naweza nikampiga huyu bakora, mimi ngaja nikapigwa mateke, nikapigwa mabuti, nikapigwa tako la bunduki, bali nikapelekwa sehemu ambayo kama naweza nikawekwa huko ndani ya miaka 6, miaka 5, miaka 10. Na lile ambalo kama nimeliondoa halikuondoka, inaendelea kama kawaida. Sasa munkar kuzuia, alafu ukatokea baada ya kuzuia kwako huko munkar mkubwa kuliko uliouzuia, sharia yakwambia usizuie, acha, tukia. Zahir. Naam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa tayari na hili, anajua kwamba Makuraish walipoifanyia tajdidi Kaaba al-Musharrafa na kuikarabati, waliikarabati wakafanya mapungufu kuijenga katika misingi aliyoijenga Ibrahim, sivyo ilivyokuwa. Rasuli anafahamu alayhi salatu wasallam, kamwambia Aisha, Aisha, watu wako Makuraish walipoijenga al-Kaaba walifanya mapungufu kuijenga Kaaba katika misingi ya Ibrahim al-Khalil alayhi salam, na lau kama sikuchelea watu wako Makuraish kurudi katika ukafiri, kwa kuwa hawana muda mrefu wameingia katika Uislamu, mimi ningeliivunja al-Kaaba yote alafu nikaijenga katika misingi ya Ibrahim, na nikaijalia ina milango miwili. Maana yake nini? Naibaki Kaaba katika misingi sio kuwa ya Ibrahim, kuliko hofu yangu ya kuchelea hawa wasije wakarudi katika ukafiri, kwa sababu Makuraish walikuwa wakiheshimu Kaaba heshima kubwa kabla ya Uislamu. Muhammad kavunja, anavunjaje Muhammad Kaaba? Wenda wakasema hii sio dini ya haki, Muhammad si mtume.
na ibaki Kaaba katika misingi sio kuwa ya Ibrahim. Dhahir kubaki Kaaba katika misingi sio kuwa ya Ibrahim, munkar si munkar? Munkar, lakini amechelea munkari mkubwa sana. Kwa hiyo wakasema hawa, angalia Ali bin Abi Talib anamwambia Abu al-Hayyaj, nisikutume Abu al-Hayyaj kwa yale aliyonituma nayo mtume wa Allah. Hapo takiwa uzingatie, wakati akiyasema haya Ali ni nani? Yeye ni khalifa al-muslimin, dola, kiongozi wa Uislamu, al-amir al-a'zam. Kipindi ametumwa na mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alifanya hili. Mtume ni nani? Alayhi salatu wasalam ana dola, kiongozi wao mkuu alayhi salatu wasalam. Kwa haya hufanywa na mamlaka ya juu. Huwezi kwenda kwenye makaburi ya watu wanaoyaheshimu na kuyaadhimisha ukaenda ukayavunja kwa shirki, shirki, alafu akakuachia. Naam, ni shirki. Watakwambiaje la kuhusu nini? Ole wako uinue mkono wako hapo, utajua kilichomtoa nyoka pangoni. Kwa ukazuia munkar wa kuvunja kaburi likakutokea kubwa kuliko lile. Lakini ikisimama daula, ni dola kama dola, nani ana mabavu ya kupambana na dola? Kadhalika masala ya ahkam, kukata watu mikono, wezi, zinifu, kumpiga bakora au kumpiga mawe, hili si kikundi cha watu kwamba kikae huko kiwakamate wezi kiwakate mikono. La, hili liko chini ya daula, au chini kwa wale ambao wana mamlaka na jambo lao. Sio kila jambo hurudi kwa dola, mengine hurudi kwa wale wenye mamlaka nayo. Mzazi anao uwezo wa kumuadabisha mwanawe, sio lazima ije dola. Amuadabishe mwanawe, iko chini mamlaka yake. Ili kaburi ambalo limejengewa la marehemu babu yetu, sisi ndo wajukuu wake, sisi ndio mawali wake tuliobakia, twasema vunja hili kaburi la babu, tuko radhi. Familia tumesema tuko radhi la vunjwa. Dhahir. Qala li Ali ibn Abi Talib, ameniambia Ali ibn Abi Talib, ala ab'athuka ala ma ba'athani alayhi Rasulullah, kwa nini nisikutume kwa yale aliyonituma nayo mtume wa Allah sallallahu alayhi wa sallama, ألا تدع تمثالا إلا طمسته. يا kwamba usione sanamu lolote, picha yoyote, sanamu, picha, إلا طمسته, إلا لهرب هرب, ولا قبرا مشرفا, ولا قبور للوينوكا zaidi ya makadirio yake ya shibri, likawa hilo limeinuliwa. Illa sawaitahu, isipokuwa ulisambaratishe liwe sawa, libaki katika ile hali inayokubalika. Na kwenye riwaya, alla tadaa suratan fi baitin, kwamba usione picha yoyote katika nyumba. Huenda kuna kusudiwa hapa fi baitin al-Kaaba, lakini pia huenda ikawa na kusudiwa nyumba yoyote. Ila famatta, isipokuwa haribu haribu picha hiyo. Kuna baadhi ya wakati ukitekeleza hii sunna, baadhi ya watu wanaweza wakakudhania kwamba umechanganyikiwa. Sisi mathalan majumbani mwetu, labda mke amekwenda kununua kibiriti, kibiriti kimekuja kina picha ya kasuku, sura ya kasuku. Watafuta kalamu, wachora chora, kazi yako ni hiyo. Sio imekuja sabuni ina picha mwanamke kavala kila juu, wapachana pale pap, wararorarua, kazi yako basi kuharibu haribu. Mtu asiyejua, ustadhi bwana ana mashakili huyu. Ila sunna, kikombe kimekuja wakikagua, si kijiguo cha mtoto. Ah, mke wangu hii vipi? Ah, si nguo za watoto, nadhira kukuta nguo za watoto hazina picha.
Bas haribu kichwa, haribu kichwa. Fumua hizo news ambazo zimedariziwa, wazifumua bakisha kilichobakia. Pako wamezoea watu wetu. Alhamdulillah. Mtu mwingine hajali kibiriti kikosi kitu gani. Haya ndio aliwaambiwa Ali bin Abi Talib ayafanye na bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Picha yoyote katika nyumba haribu itokee tu umekwenda kwenye sehemu za watu. Kwa wakati tunakwenda mahotelini unakuwa na majipicha mwa ndani ya hoteli. Utalichukua utalivunjilia mbali. Munkari. Sisi tunakifuta fanya nini? Tuligeuza. Kama la kuangalia wewe walichukua wapanda juu ya kitanda walichukua waligeuza wapeleka ukutani. Mwenye akija kusafisha chuma anaona umefanya mabadiliko. Lakini hujaharibu. Huwa tunafanya hivi. Sababu sio hoteli zetu. Naam. Naam. أنا سمع ألا تلع تمثالا وفي رواية صورة في بيت إلا طمسته ولا قبرا مشرفا إلا سويته. قل هافة ميونة وحرام ونيني وحرام وكليم وكبوري زيد يا مكدري وياكي ونيني رسول عليه الصلاة والسلام أمي مأمور علي بن أبي طالب رضي الله عنه أفنيجي آية سوازشي آية كنجلي مبالي yabaki katika kadri ambayo inaruhusika kisheria. Akhrajahu Muslim wa Abu Dawud wa An-Nasa'i wa At-Tirmidhi wa hasanahu wal Hakim wal Bayhaqi wat Tayalisi wa Ahmad min tariq Abi Wa'il anhu wa At-Tabarani fil Mu'jam as-Saghir min tariq Abi Ishaq anhu wa lahu fi Musnad at-Tayalisi wa Ahmad طريقان آخران عن علي لكن فيها إنايو نجيا نجينا نجيا مبيلي كتك مسند وأحمد مسند وطيالسي كتقق علي بن أبي طالب. قال الشوكاني أمثلنا الإمام الشوكاني اليماني رحمه الله تعالى في شرح هذا الحديث katika kuisharehesha hadithi hii. Hadithi gani? Hadithi Abu al-Hayyaj aliyetaja al-Imam Muslim na baadhi ahli sunan. Anasemaje al-Imam al-Shawkani? Anasema fihi anna sunnata anna al-qabra la yurfa'u raf'an kabira. Fihi kilichomo ndani yake hii hadith anna sunnata, kwamba jambo la sunna أن القبر مقام كبوري لا يرفع رفعا كبيرا حال تككان لينوليو مينوكم كبسانا من غير فرق بين من كان فاضلا ومن كان غير فاضل فسين كتفوتيشا فكنا تفوتي بين ينباينا ونكان على أبورا نيولي أن يقام بها نبورا واتما كبوريا يا وساوة. Ambaa hii kaburi la alim, hili ni kaburi la Imamu Shafi'i, hili kaburi la kadha. Kwa hiyo kwa kuwa ni la alim basi limeinuliwa likapambwa likafanywa kadha. Hapana, yote yawe sawa. Wa dhahir anna rafa alquburi ziyadatan ala alqadri almaadhuni fihi muharramu. Dhahiri ya mambo jinsi yalivyo, anna rafa'a al-kuburi ni kwamba kuyainua makaburi ziyadatan kwa kuzidisha ala al-qadri al-ma'adhuni fih, kwa kile kiwango kilichoidhinishwa kisharia ambayo ni shibri moja. Muharramun, jambo hilo ni haramu. Haramu, anapata dhambi aliyefanya hayo. Na mtu mwingine anaona kwamba nikiliacha kaburi la mama yangu hivi basi yamtendea haki marehemu mama, basi nimeshindwa mimi hata kumwekea matofali, nimeshindwa kumwekea marehemu mama marumaru. Kuzidisha ziada inayokwenda kinyume na makadirio yaliyoidhinishwa kisharia, jambo hilo ni haramu, atapata dhambi atakayelifanya hilo. Waqad sarra bidhalika ashabu ahmada, na kwa hakika wamelizungumza wazi hilo
واتو أحمد حنابلة وجماعة من أصحاب الشافعي ومالك وجماعة والشافعي ومالك جماعة من أصحاب الشافعي ومالك وجماعة والشافعي ومالك يعني جماعة كتصحاب الشافعي ناس جماعة كتصحاب مالك ما جنب الكهيد بلا شك وسباب كبر لم تون صلى الله عليه وسلم leo hii ukienda kwenye kaburi la mtume sallallahu alaihi wasallam utaona kwamba ni musannam halijajengewa kitu juu yake ile kaburi kama kaburi liko vile vile limekiwa changarawe tu juu kama tulivyosoma katika hadith lakini kwamba limejengewa ukitoa lile kubwa ambalo limekuwa juu ya msikiti kadhalika kaburi la Abu Bakar na kaburi la Umar kadhalika ukienda kwenye makaburi ya Baqi'i ambao wengi katika masahaba wamezikwa kule huwezi kukuta kaburi limejengewa yako kawaida kawaida makaburi ya masahaba Baqi'i hayajajengewa qala akaendelea kusema rahimahullah ومن رفع القبور الداخل تحت الحديث دخولا أوليا نميونغوني ما كيينو ومكبوري نكويا رفايشا ميونغوني ما حالي تكويا جنجيا مكبوري نكويينو أمبايو هل هي هنجيا تشيني حديثه دخولا أوليا مينجيو ومانزو كبتا القبب نيال مقبة yanayowekwa juu ya makaburi kubba unajua maana ya kubba msikiti wa Manyema pale juu kule kuna kitu kama jitungi hivi mshaliona lile laitwa kubba kwa al-kubab ni wingi wa neno kubba ambayo haya makubba huwekwa katika makaburi ya masharifu wanapodai haya huingia katika kuyainua makaburi zaidi ya kiwango chake kilichotakikana kisharia wal mashahid na kuyajengea makaburi kuta au kadha wal mashahid al ma'mura ala al qubur na mashhad zozote ambazo zitawekwa kiujenzi juu ya makaburi hayo huingia katika hii hadithi kima katazo wa aidan هو من اتخاذ القبور مساجد jambo hilo la kuyajengea makaburi huingia katika kujalia mkuu ni sehemu za ibada kwa nini kwa sababu mtu wa kawaida asiyekuwa na ilmu anakuja anaona tofauti baina ya makaburi haya na makaburi yale akili yake tamwambia hawa hawakujengewa haya zaidi ya kwamba wana ziada ya fadhila ambazo hawanazo hawa akili anamwambia hivyo kwa nini kaburi lake limejengewa kuta nne kwa nini kaburi lake limewekewa mlango wa chuma kisha una komeo na una kufuli hawa wana ziada ya mambo hawa kwa maana watakikana ili uje hapa umjue nani anayemiliki ufunguo wa hapa alafu yeye ndiye akupe taratibu za kuingia hapa tuna shida gani mimi mambo yangu hayendi kwa hiyo ulikuwa unakusudia nini nataka nikazungumze na Sharif shida yako hiyo pale chini pale kaweka shilingi 10,000 alafu ongea na Sharif wallahi watu waliwa pesa zao wanayafanya kabisa haya tulitaja mfano siku moja sisi katika ziara yetu ya Mombasa baada ya kutoka mitaa ya Malindi narudi tukapita kwa masharifu pale wanapaita mamburui
wenyewe wanakuita manba'u rawi, manba'u rawi, chemchemu za rawi, mamburui. Hapo aliposikwa kina al-Badawi hapo, kaburi yamejengewa. Kwanza makaburi yenyewe yamejengewa na kuna tasbih zimo, na kuna sehemu ya vyetezo, na kuna geti la kuingia huko. Kuna geti yamepakwa rangi, rangi kama rangi ya kubba la bwana mtume kule Madina, rangi ya kijani, ndio rangi ambayo hupenda sana kuitumia masufi. Kwa rangi hili ni kaburi la Sheikh nani, hili la Albidhi, hili la baba yake Albidhi. Tumeona sisi yamejengewa, kuna geti, maana yake wanakuja watu tasbihi zile wanazitumia. Na kuna bwana mmoja dereva wa daladala anaitwa Hassan, namkumbuka, aliwahi kuniambia alikodishwa na Al-Qadiria, wakaenda mitaa ima ya Mlandizi au wapi, kuna kaburi la shekhe wao mkubwa. Akawapeleka wale watu, anashangaa wanaingia kwenye chumba ndani, kumbe kuna kaburi na kuna miswala na kuna tasbihi. Haya yote ni nini haya? Yaani wewe huna sehemu ya kuswali mpaka ufunge safari uelekee kwenye kaburi, kwenye chumba cha kaburi kuna miswala, kuna tasbihi, pale ndio waswali pale. Hizi ni shirki ambazo kwamba wako nazo hawa mabwana, shirki. Wengine huenda wakalia. Bwana mmoja katika mashehe hawa amezikwa kwenye msikiti wake huko mitaa ya Mburahati hapa ndani. Simkumbuki nani amenihadithia, yule wa Mlandizi nimemtaja anaitwa Hassan, mwingine nimemsahau nani amenihadithia, lakini la attahimuhu, simtuhumu. Hadathani man la attahimuhu, akisema kwamba kuna bwana alikuwa na ugomvi na shekhe wake huyo mpaka shekhe kafa. Kwa hiyo akachukuliwa na yule mrithi wa shekhe kuna kumwombea radhi, shekhe umsamehe, amekuja hapa kijana wako huyu. Sio shirki? Shirki. Innal ladhina tad'una min duni llahi ibadun amsalukum fad'uuhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Wale mnaowaomba kinyume na Allah ni waja kama nyinyi, hebu waombeni basi tuone kama watakujibuni. Allah anasema hawana uwezo wa kuwa, anamwambia msamaha mayit kwa mayit. Haya yapo kadhalika huko Bagamoyo, kuna makaburi watu wanaendea, kadhalika mitaa ya Yununio huko kuna makaburi yanaendewa usiku usiku. Ustadhi mmoja kapa kanzu yake kapanda, naona kuna kule ni maustadhi wa kikhurafi, lakini kapanda pikipiki bodaboda, anamwambia ustadhi, mbona umekuja mchana leo? Akamwambia kwani vipi, wewe sio kwenye makaburi yale kule? Akamwambia hapana. Ndio akamsimulia kwamba kuna kuja maustadhi wanakuja wakati wa usiku, ndio maana nimekushangaa wewe umekuja wakati wa mchana. Kumbe wala hahusiani na makaburi. Yako mengi, kila sehemu ukifika kuna habari hizi. Pemba tulifika kuna makaburi ya nani huko, sijui msahau Sharifu, niliwahi kulitaja siku moja hilo jina, Sharifu Kunambi au kuna Kanambe, Sharifu anakumbuka bin Sefu, Sharifu Kanambe. Watu huenda huko wakenda wakaomba matatizo yao na shida zao, si mnaelewa vizuri eh? Haya yapo, tuzungumza sehemu ambazo kwamba tunayakini nazo. Haya hayafai. Wa aidha huwa min ittikhadhi alquburi masajid, min ittikhadhi alquburi masajid, na hilo la kuyajenga makaburi ni kuyafanya makaburi kuwa ni nyumba za ibada. Wa qad la'ana an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam fa'ila dhalika, na kwa hakika mtume sallallahu alayhi wa sallam amemlaani aliyefanya hayo. Amemlaani bwana mtume sallallahu alayhi wa sallam kama ta'ati
كما تكتكوجة كمبلين وكم قد نشأ عن تشييد أبنية القبور وتحسينها من مفاسد يبكي لها الإسلام وليه إمام شوكان أنا قسيمة وكم قد نشأ عن تشييد أبنية القبور نعني مفاسد من غابية مزلكانة كتوكمانا نسؤال لكو يجنغ مكبور وتحسينها نكو يبوريشا نكو يبامبا من مفاسد نمفسد مفاسد من غابية يعني تكمانا نمسألة يكو يجنغ مكبور نكو يبامبا مكبور مفاسد أمبايو يبكي لها الإسلام وإسلام ونيليلي مفسدها يعني مفسد مكوب وانفاك وإسلام ونليا ولو إسلام ولو كجانا أمتون محمد صلى الله عليه وسلم ونليا إنكم هذي سيبوا ألفوا كجانا هي دين محمد بن عبد الله ها أمبونا كاتا حدريش محمد بن عبد الله ها أمبونا أن يكتاز الله سبحانه وتعالى منها ميونغوني ما مفسد هايو اعتقاد الجهلة لها كاعتقاد الكفار للأصنام لإتكاد زوات وجنغ كيتكيد مكبر هايا كاعتقاد الكفار مثيل إتكاد زم كفير للأصنام كيتكيدية مصنام فيلي فيلي كفير أبو جهل نابو لهب أنا إتكادياك جوية مصنام كما ينذور نانا ويز وكن فيشا na huyu naye mwenye kuabudia makaburi anaitakidi kwamba wenye makaburi hayo wanao uwezo wa kudhuru au kunufaisha anakwenda ambaye hana kazi anakwenda kulia kwa sharifu wali nimekuja ewe wali nimekuja nisaidie wasinga lisema wal qadiria كموما مساعد عبد القادر الجيلاني مدد يا جيلاني مدد يعني صوبا مساعد إلى جيلاني مدد ملاك المساعدة إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين الله نوامبيا مصحابة ولحضورية بتذبذري كمبكيني مليبوموما مساعد مولوين فاستجاب لكم مولاوينو اكفجبوني ماومبيين اني ممدكم مدد ممدكم مدد ميمي نتكسيدييني بألف من الملائكة مردفين وكواترمشيا ملائكة الف موجة وانو شكا فأوامو لكوجة كوني هيلي لكوجة كوني هيلي الف موجة وما جعله الله إلا بشرى قل الله أنا وكم بشرى مدد ياكي نام سعادة واكي فلا ألف وترمشي ملائكة ألف موجة نملائكة والها كوة وكوة ونكو فيجانا بل ولقشوك وككثريشة ويقو ومجاهدين نمناكم بوكا كوان با مكافيري ولقوة ونغاب walikuwa wangapi makafiri hawapungui alf takriban waislamu wako 310 na kitu 17 au 10 na ngapi 14 kwa hiyo waliposhuka malaika wale makafiri wakaona waislamu ni wengi المهم ممدكم مدد ويهاو ونموما مدد جيلاني مدد يا جيلاني مدد يا جيلاني أغثنا يا غوث مساعدة وجيلاني مساعدة وجيلاني توقور إرموكوز توقور إرموكوز ونيتكيدي كما سنامو ونيتكيدي كما وافو يلوى ليو يتكيدي بكثير جويا ما سنامو ظاهر ndio pale akasema Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah katika baadhi ya maneno yake kwamba makafiri washirikina wa zama zetu hizi
ukafiri wao ni mkubwa sana kuliko ushirikina wa washirikina wa Makka. Chukua hayo maneno na mtu mwingine akisikia, ha, angalia na kufundisha Waislamu. Muhammad ibn Abdul Wahhab ndio maana amechukiwa kwa kiasi kikubwa sana rahmatullahi alayhi. Washirikina wale kina Abu Jahal walikuwa wakimshirikisha Allah katika kipindi cha raha, wakati wa shida na zahma wanamkumbuka Allah, hawamuombi Hubal wala hawamuombi Manat wala hawamuombi Uzza wala hawamuombi Lata wala hawamuombi Naila katika masanamu yao. Wanapobanwa na shida humkumbuka Allah. Idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ddin. Wanapopanda katika marikebu zikatokea dharuba za kibahari, humuomba Allah wakimtakatia dini. Wako wapi waungu wao wakati wa shida? Hawakumbuki, wanamshirikisha Allah wakati wa raha. Washirikina wa zama zetu wanamshirikisha Allah katika shida, wanamshirikisha Allah katika raha. Jamani, mali hizi, majini yetu, najua sisi tuna majini yetu ya ukoo, angalau basi tukawachinjie au wanakwenda kuwaomba, enyi wakulu mliokuwepo huko, sisi ni watoto wa marehemu mzee fulani, sisi ni vitukuu tu, mtuangalie hizi mali kama mlivyokuwa mtuangalia wazee. Wakati wa raha wanamshirikisha Allah, na wakati wa shida ndio zaidi. Kitu kidogo atakimbia kwa mganga, kitu kidogo atakimbia kwenye mila, kitu kidogo atakimbia kwenye tambiko. Si bure, mizimu ya kwetu imekathirika. Anakwenda katika mzimu wake, anachinja, anamwaga damu. Kwa hiyo hawa wanamshirikisha Allah fi shiddati waraha, na wale wanamshirikisha Allah wakati wa raha. Hawa wanamshirikisha Allah wakati wa raha na shida, wakati wa uzima na ugonjwa. Hawa shiriki zao ni kubwa mno kuliko shiriki za makafiri wa Kikureshi. Mfano mzuri, Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul man yarzuqukum min as-sama'i wal-ard amman yamliku as-sam'a wal-absar wa man yukhriju al-hayya min al-mayyit wa yukhriju al-mayyita min al-hayy wa man yudabbiru al-amra fasayaquluna Allahu. Wauliza Muhammad, wauliza hawa makafiri wa Makka, muuliza Abu Jahal, muuliza Abu Lahab, muuliza Umayya bin Khalaf na Ubay bin Khalaf na Uqba bin Abi Mu'ayth na Al-Walid bin Al-Mughira, nani anayekuruzukuni riziki itokayo mbinguni na ardhini? Nani anayemiliki usikivu wenu? Nani anayemiliki uoni wenu? Nani anayeendesha mambo? Watakujibu makafiri wa Makka kwamba yote haya huendeshwa na Allah. Wameikubali makafiri wa Makka tauhidu rububia, tauhidu rububia wameikubali, lakini haikuwafaa kwa kuwa shani ipo katika tauhidu luluhia. Sasa washirikina wa zama zetu hawakuikubali tauhidu luluhia wala tauhidu rububia. Wako watu wanaitwa ghulatu sufia, masufi waliopituka mipaka. Maneno yao mashuhur, wanasema kwamba Albadawi, Rifai na wenzao wawili hukusanyika mara moja kwa mwaka, wanapangilia mambo ya walimwengu. Makafiri wa Makka wanasema Allah ndiye anayeendesha ulimwengu. Hawa kina Rifai, hawa kina Albadawi, kwa mujibu wa maelezo ya masufi, innal arba'ata al-aqha yajtami'una maratan fil 'am wa yudabbiruna umura al-khala'iq al-badawi wa shuraka. Hawa ndio wanaoendesha ulimwengu, hukutana mara moja kwa mwaka, wanapangilia mambo ya mwaka mzima. Makafiri wa Makka wanaulizwa, wanasema Allah ndiye anayefanya hayo. Hawa wanasema na al-badawi
nani kafiri mkubwa? Sisi tumeelewana vizuri. طيب hatuko katika aqida wala tauhid, siko katika ahkamul janaiz. Anasema minha, miongoni mwa mastada hayo, i'tiqadul jahlati laha, ni ile itikadi ya wajinga kuitakidi kunako makaburi hayo. Ka'tiqadi al-kuffari lil-asnam, mithili ya itikadi ya makafiri lil-asnam, kuitakidi kuhusiana na masanamu. Wa'aguma dhalika, bali hilo likafea zaidi, likafea. Fadhannu annaha qadiratun, wakadhani kwamba makaburi hayo, kwa maana mauta, yani maiti waliozikwa kwenye makaburi hayo, qadiratun, wana uwezo, ala jalbi nafi wa dafi dharar, juu ya jalbi nafi, kuleta manfa wa dafi dharar, na kukinga madhara na kuyaondosha. وجعلوها مقصدا, وكيجاليا مكبور كوان ديو ماكوسو ديو ياو, لطلب قضاء الحوائج يكتاك واوكوكي ديو ماهتاجيو ياو, وملجا وكيجاليا مكبور كوان كيميليو لنجاح المطالب, إلي كفاولك ومطلب ياو نما تقوى. وسألوا منها ما يسأله العباد من ربهم, نوكاومبا كوومبا وليوزيكو كوني مكابوري هايو, ما يسأله العباد من ربهم, يالا ما يواجه موومبا مولاواو, واو وكاومبا كومكابوري هايو, كومانا كوالي وليوزيكو كاتكا مكابوري هايو, إيكاو حالياو, نيكاما نغويزومزيا حافظ إبراهيم والمصري أشعر الشعراء, أنا سماجي أحياؤنا لا يرزقون بدرهم وبألف ألف ترزق الأموات, من لي بحظ النائمين بحفرة قامت على أحجارها الصلوات, يسعى الأنام لها ويجري حولها بحر النذور وتقرأ الآيات, ويقال هذا القطب باب المصطفى ووسيلة تقضى بها الحاجات. أمسامها يا حافظ إبراهيم مشعير ومصري أكلي أجو يا حالي أمبايو وكنايو واتو مصري كفيكا كبوري لا السيدة زينب نوى كبوري منجيني أمبايو واتو فاني إشراف بالله. أحياؤنا لا يرزقون بدرهمي وليو حيواتو, anasema hawaruzukiwi hata ukakupewa dirham moja na hawa watu washirikina hawa. Wa bi alfi alfin turzaku lamwatu, lakini maelfu kwa maelfu huruzukiwa wafu, ni wale watu wanaokwenda kwenye makaburi na sadaka zao na kurubat. Yule kapeleka pesa, yule kaahidi kwa kaburi la sharifu fulani kwamba mambo yake yakitengamaa atachinja ngamia. وبألف ألف ترزق الأموات, لكن ما ألف كما ألف هرزكي ووافو, من لي بحظ النائمين بحفرة, نناني الأنباء أتنك تشوري وقولي يانغو يكسيما وليولالا كتما شمعايا ونبحاتي ومكوفة لكن هو بلكيوة ناني أتكريك تشوري هلو. قامت على أحجارها الصلوات, ما كبري أنباء أو مشيم أنباء zimesimama swala katika mawe ya makaburi hayo yaliyojengewa, yani watu huswali katika maeneo hayo. Yataal anamu laha, wanadamu watu wanayapupia hayo makaburi, wayajiri haulaha, na huzunguka pembezoni mwa makaburi hayo, baharun nudhuri, bahari za nadhiri, yani nadhiri zimekuwa nyingi zikawa mithili ya bahari. Huyu anaahidi, yule anaahidi, jambo langu likifanikiwa, sharifu mimi naahidi. Kwa hiyo bahari za nadhiri zinazunguka kwenye makaburi hayo. Watukrau alayat, na husoma aya za Qur'ani humo, mambo ambayo kama hayatokikani. Wayuqalu hadha alqutbu babu almustafa, na husemwa kwamba kigogo hiki hapa kilichozikwa hapa, yani huyu mtu kigogo huyu
هذا القطب باب المصطفى هو ندي ملango بنا متومي محمد صلى الله عليه وسلم هو يتكلم قوم متومي محمد صلى الله عليه وسلم مفاقا وبيته هفا هذا القطب باب المصطفى ووسيلة نكيغوغو هكي هفا ديونجيا تقضى بها الحاجات أنجيا أمبايو حاجة واتو هكذي وكبتيا هفا ديو هايا نوالبيا الإمام الشوكاني رحمه الله. أنا سمعني رحمه الله أنا سمع وسألوا منها نوكاوما وين مكابوري هايو ما يسأله العباد من ربهم يلي أمبايو واجه موبا ملاواو كما نوكفان الشرك وشدوا إليها الرحال بل نوكفونغا سفاري kuyaelekea makaburi hayo popote pale yalipo. Haramu kufunga safari kwenda kwenye makaburi, haramu kufunga safari. Umeruhusiwa ufunge safari uende Maka, ufunge safari uende Madina katika msikiti wa Mtume sasa, ufunge safari uelekee Baitu al-Maqdis au Masjid Ilia, Masjid Ilia Bait al-Maqdis. Bas kinyume na hapo safari kama hizi hazitakikani kiislamu kama alivyokataza bwana Mtume صلى الله عليه وسلم. Kwa hiyo hawa hufunga safari kwenda kwenye kaburi la sharifu fulani, haramu ziara hii. Watamassahu wastaghathu, bali tamassahu, wanakwenda wakijipapasa, wakipapasa yani wakipapasa makaburi na wakijifuta kwenye miili yao. Anaishika ukuta wa kaburi, anaushika ukuta wa kaburi, anajipangusa kwenye uso wake. Haya hufanywa. Na haya na hisi ahlu sunna wanaoyafanya haya wameyaiga kutoka kwa mashia wale ahlu sunna wanaojiita ahlu sunna masufi. Wanaofanya haya wameyaiga kwa mashia, kwa kuwa mashia huyafanya haya kwenye makaburi ya maayatola wao. Wastaghathu, bali huenda kwenye makaburi hayo na kuomba msaada. Wabil jumla, na kwa jumla ya kauli, innahum lam yadau shay'an mimma kanat aljahiliya taf'aluhu. Innahum sio annahum, innahum ni kwamba wao, lam yadau shay'an mimma kanat aljahiliya, hawakuacha chochote katika vile ambavyo walikuwa watu zama za jahiliya. Taf'aluhu bil asnam, watu wa jahiliya walikuwa wakiyafanya hayo kwa masanamu yao. Illa faaluhu, isipokuwa na hawa nao wanayafanya. Alafu wanataka kwamba watu wasizungumze tauhid. Kwa nini? Tauhidi yafarikisha watu. Yani kwa yote haya, alafu wanataka kwamba isizungumzwe tauhid. Kwa nini? Tauhidi yafarakanisha watu. Yani kama kuna furka hii au kama kuna ijtimaa na mkusanyiko ya mambo haya, bora furka mara elfu kuliko ijtimaa katika hadhihi dalala, kujumuika katika upotevu huu. Na ipatikane furka, na ipatikane furka, lakini sio kwa ugundo huu. Semelewana vizuri? Kupiga vita watu wa tauhid, fahamuni wao wanakwenda mbali zaidi, kwamba watu wa tauhid wanayakataza haya. Na nadra kukuta kaburi la shekhe tu wa kijiji wa mkoa wa kadha halikujengewa vizuri, nadra, bali kama halikuwekwa mbele ya msikiti, nadra. Sitofahamu makaburi ya baadhi ya mashekhe wakubwa wa kisufi kule kwetu Tanga, kuna taasisi yaitwa Az-Zahra. Az-Zahra msikiti wake mbele kuna makaburi pale, na kuna kijimlango cha chuma. Aliyekataa Sheikh Muhammad Ayub, wasia wake kwamba asizikwe msikitini. Sheikh wa huyu Mamedidi, Sheikh wake, yeye katika wasia wake asizikwe msikitini, na hakuzikwa msikitini. Mliona vizuri hapa? Lakini angalieni mashekhe wengi wamezikwa wapi? Wamezikwa misikitini. Masjid Idris kuna makaburi pale mbele ya msikiti, kuna makaburi.
الله أعلم ndio huwe Idris mwenyewe au kadha, lakini kuna makaburi yamejengewa. Kwa nini yamejengewa? Kwani hii hadithi Mtume صلى الله عليه وسلم anamwambia Ali usione kaburi limeinuliwa vunja, hii sipo kwenye sahihi Muslim. Hii hadithi si sahihi, hivi hawa mashaykha hawaioni hii ipo kwenye sahihi Muslim? Na Muslim sio Wahabi, kwa kuwa Muslim ni kabla ya kuzaliwa Muhammad ibn Abdul Wahhab kwa makarne. Kadhalika ipo kwenye Sunan ya Abi Daud, ipo kwenye Sunan an-Nasa'i, ipo kwenye Sunan at-Tirmidhi, ameitaja al-Imam al-Hakim, al-Imam al-Baihaqi na ni Mshafi'i pia. Usione kaburi limeinuliwa vunja, libaki shibri moja tu, yaani kwa makadirio yanayotakikana kisheria. Mbona mawajengea haya makaburi yao? Kule Yemen wameweka makaburi ya uongo ya manabii wa uongo. Kuna kaburi la nabii Hud, sikuna kaburi la Shuaib, sikuna kaburi la, wanasema ulama hakuna kaburi la nabii ambalo hujulikana kwa dhati yake wapi lilipo isipokuwa kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hayo mnayosikia yote ya uongo, yamebuniwa tu. Yaani kaburi la nabii ambalo hutambulikana lilipo ni kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani ubakia kwamba siku na kaburi la nabii fulani iko Sri Lanka. Sri Lanka. Kuna makaburi sio, kuna ziara kuzuru kaburi la nabii Hud Yemen sehemu fulani. Yote ya uongo. Yote. Ila wamesema wengine kwamba naam, lajulikana kieneo kwamba kaburi la Nabii Ibrahim liko kwenye mji wake unaoitwa Al-Khalil. Mji unaoitwa Al-Khalil, Palestine. Lakini halijulikani ni lipi, liko wapi. Lakini kwamba amezikwa Al-Khalil, naam. Lakini hili ndo lenyewe, la, hilo wamekataa baadhi ya ahli ilmu. Kwa inabaki kaida kwa makaburi la nabii yoyote kutambulikana zaidi ya kaburi la mtume wetu Muhammad sallam ni maneno ya pau kwa pakawa. Na wanafanya hayo watu ili watu waende waingize mapato, waingize kadha, visa zipatikane, sio kitu gani kipatikane, watu wa mahoteli wao wapate wateja, na watu wa madereva wa bajaji na wapate abiria na vitu kama hivyo. Ni mambo ya kutengenezwa, ni mambo ya kubuni. Naam. أرسلنا رحمه الله فإنا لله وإنا إليه راجعون بس حقيقة سيسني و الله ناكيك سيسني وكيه الله تتريجيه مناك هو نمصيبة عم يسمعها يفقوا نمصيبة ومع هذا المنكر الشنيع نفموجنا أوفه مبايا الشنيع القبيح والكفر الفظيع نو كثير مبياسانا الفظيع من مبياسانا لا نجد من يغضب لله حتمباتي أنا غضبك كواجلي يا الله حتمباتي أنا غضبك كواجلي يا الله ونوات ونفاني وكفره ونفاني الشركهيزي ألاف وقوى ونغضبك نهز حالي watu hao hatuwaoni sisi bali tunawaona watu wa kinyume chake. Kina nani ambao huwaelekezea vidole wasimamizi wa tauhid kwamba hawa yufarikuna al-umma, hawa kazi yao ni kufarikisha umma, hawa kazi yao ni kuwatia watu midomoni. Nani amesalimika na midomo ya hawa? Tablighi wamemsema, Kadiani hawamtaki, Shia wanamuandama, Sufi hana bahati kwao. Nani amesalimika na midomo ya hawa? Wamesalimika wa komunisti, lakini hawakusalimika waislamu wenzao na hawa watu. Hawa wanaharaka, hawa mutasarriun,
wana haraka, hawana hikma. Ndio maneno ambayo kama yataelekezwa kwa linganizwa wa tauhid. Lakini wanaosimama wakaghadhibika na hali hii, anasema Imam Shaukani hatuwapati. Wayagharu hamiyatan lid-din al-hanif, ambaye atapatana ghera, yagharu, ambaye atapatana ghera, wivu, hamiyatan lid-din al-hanif, kwa kuwa na mori mkali juu ya dini tukufu, dini ya tauhid. Al-hanif ni dini ya tauhid, millat abikum Ibrahim. Al-hanif al-hanafiyya, bu'ithu bil-hanifiyyati samha, dini ya tauhid. Hatuwapati hao, la aliman, si wale wanaoitwa ni wana wazuoni, bali wao ndio wanashajisha mambo hayo. Wala mutaallima, wala wanafunzi. Wala amira, wala watawala, viongozi. Wala wazira, wala mawaziri. Wala malika, wala wafalme. Wakad tawarada ilaina min al-akhbari, na kwa hakika zimetujilia kwa wingi habari. Ma la yushakku maahu, ambazo hazitiliwi shaka. Anna kathira min haulai lkuburiyina, kwamba wengi wa watu hawa wenye kuendekeza makaburi, au aktharahum, au wengi wao, idha tawajjahat, afuriku au aktharihim, anna kathira min haulai lkuburi au aktharahum, idha tawajjahat alayhi yaminun, kama itaelekezwa kwa, kama itaelekea kwake yamini, kiapo, min jihati khasmihi, kutoka kwa hasimu wake. Na nikitokea mmoja wao hawa akawa amehusumiana na mtu, amegombana naye, huyo aliyogombana naye akamtaka aape juu ya hilo jambo kwamba ni kweli au si kweli, ikitokea ameelekezewa yamini kutoka kwa hasimu wake, halafa billahi fajira, basi anaweza kuapa kwa Allah akiwa ni muongo. Apa kwa Allah, basi sema wallahi sikwenda, kumbe ameenda. Wallahi nimekwenda, kumbe hakwenda, kwa kuwa ameambiwa aape kwa Allah. Lakini fa idha qila la, anapoambiwa mtu kama huyo, baada dhalik, baada ya kiapo chake hicho kwa Allah, akaapa kwa uongo, fajira manake kadhiba. Faidha qila lahu baada dhalik, akiambiwa baada ya kiapo hicho ambacho ameapa kwa uongo, ihlif bishaykhika wa mu'taqidika, mu'taqidika, hebu apa kwa shekhe wako, wa mu'taqidika alwali fulani, na yule unayemuitakidi ambaye ni wali fulani, sharifu fulani, mwenye makarama, apa kwa jina la shekhe wako. Tala'athama, tala'athama, anapatwa na butwa, tawakafa, anapigwa na butwa, tala'athama, tawakafa, watalakka'a, watalakka'a, pia tawakafa, maana yake ni hiyo moja, tala'athama, watalakka'a, waaba, bali huenda akakataa, waaba, na anakataa, anaogopa kuapa kwa sharifu, kwa wali. Wa'tarafa bilhaq, na anakiri juu ya haq. Yaani kuliko kudanganya kwa kuapa kwa wali, bora nisiape, lakini aliweza kuapa kwa Allah. Kwa hiyo Allah kwa kweli alikuwa ni hain, alikuwa ni mwepesi kuliko wali wake, kuliko sharifu wake. Wa hadha, anasemaje Sheikh Shaukani, hizi ni habari zimetujia kwa wingi kwamba zilikuwepo huko kwao Yemen, jambo ambalo halina mashaka jinsi kufuru ilivyowafikia watu mahala pabaya. Na huko wale wanaitwa mawali na masharifu wana hadhi kubwa sana, wana hadhi kubwa sana. Tuliwahi kumsikia shekhe wetu mmoja kule kipindi tuko Damaji akitaja
kwamba anaweza akaoa mtu bibi harusi siku hiyo hiyo akapelekwa kwa washarifu kwanza. Bibi harusi mpe akapelekwa kwa washarifu. Allahu alam. Kufanyaje lakini tunadhania labda kuna kumwombea dua. Ikapelekwa kwa washarifu na kuombewa dua. Na wanatukuzwa kwa kiasi kikubwa. Na wanajaha mpaka serikalini. Kule mpaka serikalini. Masharifu wanajaha. Maahbab wanaitwa. Ahbab. Alhabibi fulani. Habibi fulani. Habibi Jufri. Habibi Umar bin Hafidh Ba'alawi. Na wanavisa vyao vingi vya uongo uongo. Kutukuzana. Kwamba imetokea siku fulani kwenye kaburi la alhabibu fulani ilitokea nuru kubwa. Sio Mtume Muhammad SAW alikuja kwenye mkutano na maahbab. Wana visa vya uongo vingi. Kuna kitabu kikubwa kimeandikwa As-Sufia fi Hadramaut. Usufi Hadramaut kule Yemen. Ukisoma na huyo aliandika ilikuwa ni bahthi yake ametaja marejeo ya vitabu vyao. Basi ukisoma zile habari kwamba mtume akafanya kadha, mara kaburi la fulani lilifanyika kadha, lilionekana kadha, yani lina makarama kadha, unaweza ukaona kama vile habari za mashia na maimamu wao vile vile. Tashabahat qulubuhum wa hadha min abyan al adilla. Na mimi na kitabu cha masufi kinaitwa ad-dalil al qawim fi dhikri ba'd adati tarim. الدليل القويم في ذكر بعض عادات تريم. رسالة كلا مويزي نتراتي بزاك مويزهو تبليوا كبوري لشيخ فلاني مويزهو كتكوى نمولد سيم فلاني نكتكوى سينا وظيفة فلاني سيم فلاني مويزهو ميزيوت إليكم من نويلي وانزياء المحرم فك مويزو مش كسوما أولو تونا وخرف واو ناو wameweka mapicha ya makaburi ya mawali wao. Nimejengewa kwa kiasi kikubwa. Kuna shirki kubwa sana. Wa hadha min abyal al adillati dalla ala anna shirkahum qad balagha fawqa shirki man qala wa hadha min abyal al adilla. Na hii ni miongoni mwa dalili zilizokuwa wazi mno. Adalla zinazojulisha ala anna shirkahum, juu ya kwamba ushirikina wao, qad balagha fawqa shirki man qala, umevuka ushirikina wao, umefikia kuvuka ushirikina wa wale waliosema, innahu ta'ala thani thnaini, yeye Allah ni wa pili katika wawili, au thalithu thalatha, au ni watatu katika watatu. Yaani ushirikina wao umevuka ushirikina wa Mayahudi na Manasara. فيا علماء الدين ويتو هو ويتو kutoka kwa Imam Shawkani rahimahullah. فيا علماء الدين ايني وانا وزوني وديني ويا ملوك المسلمين نا ايني وفالم وواسلام نا وانغوزا اي رزء للإسلام افهم عندك ورزء اي رزء للإسلام اشد من الكفر هيبني مصبغاني فواسلام ni msiba gani kwa Uislamu mkubwa sana utakao ushinda msiba wa ukafiri. Wa ayu bala'in li hadha ad-din, na ni balaa gani ambalo litaielekea dini hii, adarru alayhi, lenye madhara makubwa sana, min ibadati ghairi Allah, kuliko balaa la kumwabudia asiyekuwa Allah. Wa ayu musibatin, na ni msiba gani, yusabu biha almuslimun, ambao utawapata msiba huo wa Islamu, taadilu hadhihi almusiba, unaolingana na msiba huu. Hivi kuna msiba ambao Waislamu wameupata ambao ni mkubwa utakaoshinda msiba huu? Wa ayu munkarin, na ni uovu gani yajibu inkaruhu, ambao ni wajibu kuupinga, illam yakun inkaru hadha shirki wajiba, ikiwa si wajibu kuupinga munkari huu wa ushirikina. Enyi wanawazuoni wa dini, enyi watawala wa Waislamu, wito huo kutoka kwa Al-Imam Ash-Shawkani. Kisha akamalizia rahimahullah
لقد أسمعت لو ناديت حيا ولكن لا حياة لمن تنادي ولو نارا نفخت بها أضاءت ولكن أنت تنفخ في رمادي. أنا نكسكتش كبسا أنا سمع لقد أسمعت وهكذا ungelikuwa na uwezo wa kusikilizisha ukamsikilizisha yule unayemwambia maneno yako launa daita haya lakini lau yule unayemwambia angelikuwa hai yule unayemuita angelikuwa hai basi uwezekano wa kukusikia ungelikuwepo walakin la hayata liman tunadi lakini huyo unayemuita hana uhai ameshakufa atakusikia wapi. ولو نارا نفخت بها أضاءت نلو كما نموتو نيونا وفلزيا أضاءت إلى شك ونجلي واقع وكتوم وانغزواك ولكن أنت لكن ماذا مسكين يا مونغو تنفخ في رمادي ونفلزا كتك مجيبو مجيبو يتوقع وافي كفنانيشا يولون يميتا كم فنانيشا مجيبو angalikuwa ni moto au kale nye moto ukelipuzia lingali waka lina uhai angalikuwa hai yulewe ni ya muita wakamambia haya angalikuwa elewa lakini wapi hakusikii